Amna, ni haki bin haki. Unajua unapotoka nyumbani lazima hesabu zikae kamili. Sio tuna duniani hapa. Vipi lakini kwema? Mambo yanasemaje? Halo? Ebana. Na mheshimiwa. Chai niipenda. Ila nina haraka kidogo. Sasa sijui ni shingapi. Ah, unataka kulipa? Eh. Ah, hapana mkuu. Wala haina haja ya kulipa. Kwa wewe lazima na kisukuma na kuongelea jicho la tatu. Kwa hiyo haina shaka kabisa. Wewe. Kwa nini nisilipe? Mkuu, vitu vingapi bwana mnalipa, Lakini kwenye hiki kajile kikombe hiki kimoja tu, mimi naomba niache tu kwa siku ya leo. Sikiliza. Hiki kikombe wewe umeshapigia hesabu, si ni hasara nisipolipa? Wala haina shida. Si ni hasara? Hasara kwangu mimi? Yeah. Sasa basi sikiliza. Sasa hivi kila kitu kiko sawa, ni haki bin haki. Mheshimiwa yuko pale ni haki bin haki. Sawa? Kwa naomba nikulipe tu pesa yako. Sawa? Sijali mheshimiwa. Lakini hakuna lakini. Hapa ni haki bin haki. Kuanzia serikalini kokote lazima tuwe na haki. Naomba nikulipe pesa yako. Sawa? Wewe. Unataka kunibia? Eh? Unataka kumibia polisi wewe? Sasa kumbe. Bubu. Wewe basi kumbe bubu bwana. Pole sasa mama. Sio unashika hapa. Sawa. Usishike huko. Sio umeelewa? Siku nyingine unashika hapa. Mtu anageuka, unamweleza shida yako. Au sio? Huko mtu unaweza kupigwa hata hajua mimi sikumbe maskini dada wake. Kumbe. Njaa. Ana njaa. Pole. Sijali. Vitu vidogo. Sijali, eh? Vitu vidogo tu, sijali. Naroshi. Ni baki nayo ndogo. Nataka kubwa. Ni 500. 1500. 10. Baba. Hii. Hii. Nataka 10. Yani unanipangia hela kukupa kweli? Unampangia mtu hela kukupa kweli? 10,000 nikupe 10,000 kweli maisha haya? Kweli? 10,000. Nataka nipe 10,000. Mimi mwenyewe ngumu sana kuipata hiyo. Kwa taabu. Wewe nikupe tu kila 10,000 kweli dada unanijipangia tu. Sikiliza bwana. Kwenye moyo atakupa. Ila hii taabu. Nenda bwana. Siwezi kukupa 10,000 hawa. Wewe nenda bwana. Wewe 10,000 maisha haya kweli? Kweli hilo mimi mwenyewe mgeni. Sasa una kweli unaanzaje kupanga? Unapanga wewe hela. Mimi ndo mwenye najitahidi kutoa pale ambapo napotoa najua nitapajaza. Yeah. Alafu mtu anataka 10,000 kweli? 10,000 kuomba kweli? Mimi naomba nikulipe. Naomba nikulipe kwa sababu wewe mbona unataka unaficha nini? Unaonacho ficha? Mkuu, unajua hizi vitu ni mimi tu nimeamua kujitolea. Umeamua kujitolea, sio? Shika. Iya. Sawa. Tumemaliza. Vitu lazima hivyo hivi bwana. Mtu unaenda unalipa bwana. Sasa kwa nini tunabembelezana? Wewe ni kubembeleza unaficha nini? Unachoficha nini? Lazima vitu vio vya msingi. Haki bin haki. Ando maisha.